Tunaanza taarifa zetu jioni ya leo na ghadhabu ya rais kuhusiana na ongezeko la visa vya mauaji ya kiholela yaliyokithiri nchini. Rais sasa anasema visa vya mauaji nchini vinaogofya, huku akiziagiza idara za usalama na uchunguzi kufanya hima kuzuia maafa zaidi. Haya yanajiri huku visa vya wapunde zaidi vya mauaji vikiripotiwa kaunti za Kisumu na Uasin Gishu. Nimrod Tabu atufungulia taarifa zetu jioni ya leo. Agizo la rais limewadia wakati polisi mjini Kisumu wakianzisha msako kumkamata mwanamume na mkewe waliotoweka baada ya kuhusishwa na mauaji katika mtaa wa Manyata mapema leo. Inadaiwa kuwa wawili hao walitofautiana na jirani yao kuhusu uzoaji taka, na muda mfupi wakaanza mgogoro ambapo mtu na mkewe wanadaiwa kumpiga jirani yao kichwani mara kadhaa kwa kutumia mkongojo kisha kuondoka na kuacha wanao wawili nyumbani. Mwathiriwa alifariki kutokana na majeraha. Kwa mujibu wa Joshua Odhiambo, nduguye mwenda zake, mzozo uliibuka jana jioni. Odhiambo anadai kuwa aling'amua kuwa nduguye amefariki leo asubuhi. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Oginga Odinga. Na alikuwa na fimbo ingine hapo nini? Ameacha kwa mguu yake, amekanyaga. Sasa baadaye sisi tunaangamiza to separate those two people. Then wife, when they were fighting. But this lady have a chance and beat this guy through the back. And that, the guy was not bleeding. Kwingineko, familia ya gavana wa Uasin Gishu, Jackson Mandago, inaomboleza baada ya mwili wa nduguye gavana kupatikana katika jengo ambalo bado lilikuwa linajengwa viungani mwa mji wa Eldoret. Wenyeji katika eneo la Chepkanga walifahamishwa kuhusu tukio hilo baada ya fundi wa ujenzi kupata maiti ya marehemu. Ni visa kama hivyo vya mauaji na vingine kuhusu kujitoa uhai ambavyo vimepelekea Rais Uhuru Kenyatta kuagiza makachero kufanya uchunguzi na kuzuia maafa hayo. Huku akiomboleza na familia ya Mandago, Rais Kenyatta amesema kuwa visa vya mauaji ya kutatanisha kote nchini sasa ni vya kuogofya. Alitaja mauaji ya Matungu kama moja ya visa ambavyo vinakera jamii na serikali kwa ujumla. Nimrod Tabu, Runinga Citizen.